hivyo sasa inaweza kuja unaona akhlaqdu wa waxa keena qofku inu dad la socod noqdo ibaadada buda anambie mambo fresh bali safi safi buda mshai naona mko maskani safi hii hapa sasa nimewaletea challenge leo sawa sio uko tayari niko tayari uko tayari kabisa tayari kabisa sasa hii challenge yani ni kusimamisha hii kusimamisha mara moja upata finja sawa sio mara mbili 100 mara tatu 200 niko tayari uko tayari uko tayari hapo acha tuanze basi unajua si ndio yeah. Hii mchezo sawa tuanze sasa buda mara kwanza ukosa mara tatu kuisha lakini rusha fresh una last buda ushakosa buda buda kuisha buda acha tuone na huyu sasa uko tayari na wewe mimi niko tayari sawa tuonyeshe maneno hapo hiyo game ya kwanza tayari ushafeli ya kwanza tayari ushafeli ya pili ya tatu inaweza kuwa dhara yako ya tatu sasa mimi na feli haina noma unajua maisha kufeli usijitupe au sio si wewe una umekaribisha sasa buda buda na vipi mambo shwari buda fresh hata acha tukuone wewe sasa unafanya vipi mimi mambo shwari buda poa anza sasa mara ya kwanza au si twende sasa mara ya pili ya pili hiyo ya tatu rusha fresh geuza fresh au si umekaribisha buda nani mwingine acha tuone sasa naona buda naona buda ataleta buda niambie niko pushwari safi atuonyeshe maneno buda amekaribisha mara kwanza ya pili tata noma yuko karibu kweli wacha mimi nijaribu sasa wacha tuone mwanzo kama watakuleta unafanya hivi ona unashikilia hivi ndio unarusha hivi sasa inaweza kuja unaona unaona yeah. Unarusha buda karibuni tena bana siku nyingine naona buda sawa sawa mambo vipi bro? Poa. Safi, kuna challenge hapa naona nimekufikia paka duka yako. Ndio ndio. Sasa hii challenge ukisimamisha mara moja unapata finja. Ukisimamisha mara mbili unapata 100. Ndio. Sasa ukisimamisha mara tatu unapata 200. Sawa sawa. Uko tayari chance ukikosa yote mara tatu shauri yako sasa una kitu. Sasa, uko tayari? Niko tayari. Sawa. Tuende sasa. Acha tumuone vile atafanya. Mchezo yaanza. Mara ya kwanza hiyo fail. Mara ya pili. Acha tumuone fail pia mara ya pili. Mara ya tatu. Amisho. Mara misho pia amefail shekuna. Ni kama hakeleza sasa unaambiaje watu? Kushindwa sio kumwisho wa nini. Kwa hiyo next time inshallah tutajaribu zaidi. Au si. Na watu waambie pia wa try their best. Try your best. Reaching high in the limit. You can do it one day. Karibu. Kalimo yuran wa aku qabti maanta dukaan ki herte. Walaa kali ila polarka walaa iskiana. Mashallah maanta kali mooya qabtaa soo dukaanka xiri markaasina nasiibkiisa la barowena hadaa ku guuleysatay hal mar ko tishilna leedahay laba mar 200 waay ciyaartu waa ciyaart macna la istaajina faamino magciisa la dhaa istaajiska ya hadaa istaajis hal mar kontona leedahay adii laakin oo janiskaas ku dhaaf saddex mar a gifted oo saas waa go'di macna keena lagayaa wadi okay marka koowaad waso dhubey kalimooy
مركواد بروسكين هذا كلمه واحد سغولست كنت شين كلمه واحد سغولست كنت شين الناس سغولست اصحابت معك ديرجلي لد اصحابت مع اولي شيرت لايك كومنت واحوال بعدي سبسكرايب كل هذه اللي صارت انا ما شاء الله. اوكي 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 ولك سدوا كلها هذا انا حافظه وسعته املينا مامبو في بوي مامبو فوليت صافي كنا تشالنج هبا يندelea تشالنج نيني تشالنج هيكي كدوده unaona ukisimamisha mara moja upata 50 ukisimamisha mara mbili upata 200 haina noma abuda umeelewa na wewe sasa njoo yani kuna challenge yani ukisimamisha hii chupa mara mbili 200 mara moja shilingi 50 mara tatu 300 sasa tuingie job ama sawa acha anze yani ukikosa mara tatu kuisha yani ukikosa mara ya kwanza mara pili mara tatu kuisha maneno taratibu wapeleka mbele juu kabisa.